Leo nakuja kuongea na wewe. Neno moja linasema usiupende ulimwengu, usiupende ulimwengu. Usiupende ulimwengu. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Karibu sana. Karibu mpendwa, karibu dada yangu, karibu ndugu. Sawa, naona saa yangu ishatimia, mtanisamehe, niko nyuma kidogo siku ya leo. Natafuta kuongea neno inasema usiupende ulimwengu na vyote vilivyo ndani ya dunia. Neno la Mungu linasema usipende kamwe dunia. Haleluya. Njoo sana, njoo sana, njoo sana, njoo sana. Haleluya, hosana. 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 Karibu sana wapendwa, karibu sana wapendwa. Sorry, niko na kitu niko natengeneza hapa, baadaye nitenda kuanza. Sawa sawa, nawaza inenea. Okay. Shalom, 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 shalom. Na haleluya watu wa Mungu. Acha nirudishe kiti yangu nyuma kidogo. Sawa. Shalom, shalom watu wa Mungu, acha nitoshe muziki. Sawa, nimeona saa yetu inatimia, nina furaha kubwa na nina hiyo shauku kubwa ya kuweza kuambia wote karibu tena karibu katika uwepo wa Bwana Mungu wetu, kwa maana hii ndiyo saa, hii ndiyo muda, hii ndiyo wakati ambao Bwana Mungu aliipanga ili tuweze kushangilia na kumtukuza. Basi ndugu mpendwa, mbele ya yote au mbele ya mimi kusema chochote, nina ombi moja tu kwako. Kama ikakupendeza, kama ikakufurahisha kwa upendo wa Mungu, nina haja moja napenda kukuomba. Nisaidie kabisa kutumia video hii watu wawili au watu watatu. Kama itakupendeza, nisaidie sana. Kwa maana leo nakuja kuongea neno ingine la maana sana, usipende dunia. Asante. Kama vile mnanijua wandugu wapenzi, mimi jina langu ni mchungaji. Tafadhali kuna kitu niko natengeneza before nianze kitu yoyote, mtanisamehe sana. Sawa. Kama vile mnanijua mimi jina langu ni mchungaji Bienvenue leo, maana yake karibu Simba. Na leo kama kawaida yangu vile nazoea sema, Simba anakuja kunguruma. Wow! Mchungaji Bienvenue ndio jina langu, na leo Simba anakuja kunguruma. Basi jiwekeni tayari, acha basi tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye mkombozi na Bwana wetu, ninakuomba Mungu, bariki muda huu, bariki kipindi hiki. Nimetaka uwepo wako pamoja nasi, na roho yote yasiyo yako, yasiyokiri jina lako yanguke, yashindwe in the name of Jesus. Father, take over, for this moment belongs to you. Father, I can do nothing without you. I need your presence. Nataka uwepo wako Baba, nataka kuja zungumza nasi Baba, tenda utakavyo kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, naomba uwezo wa neno lako na baraka yako pamoja nasi kwa jina la Yesu. Na mtoto wa Mungu moja anisaidie kusema amen, amen, amen na amen. Sawa wandugu wapendwa katika Bwana, hii ni muda mzuri ambayo kama nimewaambia napenda kuongea na nyinyi wapendwa wa baba yangu, asema Bwana Yesu Kristo. Sawa, asante.
Nitaanza kusoma katika Yohana wa kwanza sura 2 mstari wa 15 mpaka 17. Kichwa cha neno ambayo nataka kuongea inasema, usiupende ulimwengu, usipende dunia, wala kitu chochote kilicho duniani usipende. Kwa sababu ukapenda dunia, ni kwamba vile utaenda mbali na mapenzi ya Baba. Sawa, napenda kusoma. Neno la Mungu linasema, msiupende ulimwengu wala mambo yaliyo ulimwenguni. Kama mtu yeyote akiupenda ulimwengu, upendo wa Baba haumo ndani yake. Maana kila kilicho duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Mstari wa 17 neno la Mungu linasema, na dunia itapita pamoja na tamaa zake. Nisikilize mpendwa, sikiliza vizuri. Dunia itapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Haleluya. Baba, libariki jina lako. Naomba tena Baba, zungumza na mwenye kunifuata. Zungumza Baba, gusa roho yake, gusa nafsi yake, gusa maisha yake. Nimemwombea mabadiliko, nimeomba nguvu ya Roho Mtakatifu Baba atawale mahali pote, nguvu za giza zishindwe, in the name of Jesus. Amen, amen na amen. Nisikilize mpendwa, nisikilize. Acha nikuambie kitu kimoja. Neno la Mungu linasema ya kwamba usiipende dunia na wala kitu chochote ambacho unajua. Neno la Mungu linasema usiipende. Nisikilize vizuri. So juu ya nini neno la Mungu linasema usiipende dunia? Na anajua Mungu ya kwamba mimi na wewe tuko mwa hii dunia. Nisikilize vizuri. Mungu anajua tuko mwa hii dunia. Tulizaliwa, tunajikuta tunakuwa mu dunia. Lakini neno la Mungu linasema usiipende dunia na vyote, without exception, bila exception. Kitu chote kene kiko mu dunia. Na dunia yenyewe Mungu anasema usiipende. So juu ya nini? Na Mungu anajua kwamba tuko tunaishi mwa hii dunia. Kwa sababu Mungu anajua ukiipenda dunia, ni kwamba dunia itakutenga na Mungu. Upendo ambayo ulikuwa nao kwa Mungu hautakuwa tena. Nisikilize mpendwa, sababu Mungu anapenda umpende yeye peke yake, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, kwa nafsi yako yote, kwa mawazo yako yote. Hii ndiyo mapenzi ya Mungu. Na anasema usiipende dunia, lakini umpende yeye. Hey! Mambo inaanza kuwa moto. Haleluya. Leo simba nakuja kunguruma. Nakwambia leo simba nakuja kunguruma. Nisikilize mpendwa. Mungu. Wakati moyo wa mwanadamu ukiacha kumtegemea Mungu na ukikuwa unaangalia mambo ya dunia, sababu ukageukia dunia itakugeuza. Yes. Ukageukia dunia itageuza roho yako. Hautampenda Mungu kama vile ulipashwa kumpenda. Ukageuza roho yako au binadamu akigeuza moyo wake kupenda anasa za dunia. Ukatia kabisa ukumbatie anasa ya dunia. Upendo utapotea. Upendo wa kumpenda Mungu utapotea. Sikiliza mpendwa, hapo peko hatari sana.
Timotheo anasema katika Paulo anasema katika kitabu cha Timotheo sura 2 mstari wa 3 kuanza mstari wa kwanza na wa 5. Nisikilize mpendwa. Nilikwambia nakuja kuongea sababu ya kusema usiupende dunia. Na ukapenda dunia, upendo wako hautakuwa tena kwa Mungu, utaelekea mambo ya dunia. Na ukishaelekea dunia na Mungu unamgeuzia mgongo, au una pretend, unajifanya kama vile unampenda Mungu. Na ndio vile wengi wanaishi. Peut-être inawezekana na wewe ndio vile unaishi. Unajifanya kwamba unampenda Mungu, lakini kwa ukweli ndani mwako hamuna upendo wa Mungu. Ndani ya roho yako hamuna ile upendo wa Mungu. Juu Mungu kweli akiangalia maisha yako na angalie neno lake, asikilize maneno yene iko natoka mkinwa chako weye mtoto ya Mungu, na angalie vile neno lake linasema, vile wewe mtoto ya Mungu unapashwa kuishi maisha yako hapa duniani. Mungu alinganishe neno lake na matendo yako, neno lake na maneno yako. Sikiliza mpendwa, ndio maana anasema watu wengi wanajifanya kumpenda Mungu, lakini kwa kweli upendo wa Mungu haiko, au ni kidogo sana. Ni chembe ya upendo iko ndani ya moyo. Juu maneno yene kutoka mkinwa chako, watu wakiyasikiliza, sikiliza mpendwa, sikiliza. Niliwaambia ile siku ya kwamba kinachochafua mwanadamu sio kenye kuingia, bali ni kenye kutoka. Wakati maneno iliyo ndani mwako ikaonekana nje, ikasemewa, ni aibu hata kuyataja. Matendo yako, ona, niko nakwambia kwanza hapa jinsi ya kulinganisha maisha yako. Kama unampenda kweli Mungu na kama unapenda anasa ya dunia. Juu watu wenye kupenda anasa ya dunia, moyo yao ishabadilika. Nyoyo ya watu inabadilika. Wanakuwa wanajifanya kama wanampenda Mungu, lakini kwa ndani, in the deep of their heart, there is no God's love. Hamuna upendo wa Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu. Wengi, iwe Wakristo, iwe wachungaji, iwe manabii, iwe waombaji. Na wengi, nilisema ile siku, na wengi hata weko naingia kumakanisa leo, umwambie akupatie hesabu au akwambie kinamupeleka sana kumaombi, au anataka nini kwa Mungu. Wengi na watumishi ya Mungu wengi watakwambia ni habari ya maprobleme zao, ni matatizo ndio watapresente, lakini upendo wa Mungu hakuna. Atakwambia, usikiliza, fanya siku moja hiyo mfano, nisikilize vizuri. Fanya hivi siku moja, wakati watu wako maombi, sikiliza maombi ya wengine. Mungu nyumba yangu, Mungu probleme yangu, Mungu watoto yangu, Mungu matatizo yangu, Mungu magonjwa, Mungu nisaidie hivi, Mungu napenda hivi, Mungu nateseka sana. Ile tu ndio watu wanajua, lakini kuomba kwa ajili ya uhusiano na Mungu, upendo wa Mungu, kwa ajili ya kumuona Baba haiko. Ndio maana nasema wengi wanapenda sana dunia, na ndio maana maombi ya wengi inaelekea tu anasa za dunia. Nasema anasa za dunia. Na hata wachungaji na wahubiri, mahubiri mengi, nasema mengi, mahubiri 1,100 unaweza kupata 1 au 2 ambayo aiongei juu ya anasa ya dunia. Yengine yote anasa za dunia. Utainuliwa, utabarikiwa, ndoa yako itabarikiwa, utapata manyumba, utapata magari,
utakuwa mshindi kwa maadui zako, wachawi wote wa familia yako wakufe, wewe utakuwa baraka mu maisha yenu. That all they know, ni yale tu. Sikiliza mpendwa, neno la Mungu linasema usiipende dunia na wala kitu chochote kilicho ndani ya dunia. Ndio vile maandiko inasema. Na Paulo anaongea katika wa Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 1 mpaka 5. Lakini ufahamu neno hili, sikiliza mpendwa, ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Vyote hivi ambao Paulo anaongea hapa ni kuhusu anasa za mwili, anasa za duniani, tamaa za dunia. Ndio vile watu wanakuwa, sikia, na vile tunasogelea mwisho, na vile mwanadamu anakuwa anasogelea mabaya na kujitenga sana na Mungu. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, anasa, juu ya pesa, juu ya kujipenda mwenyewe. Uko tayari kufanya vyote itakuomba kufanya juu upate anasa za dunia. Sikia, neno la Mungu linasema usipende dunia wala kitu chochote kilicho duniani. Oh Baba unisaidie. Na inaendelea kusema anayeipenda dunia amekuwa adui wa Mungu. Amekuwa adui ya Mungu. Na Paulo njeko anaongea, anasema, ndugu yangu, fahamu jambo hili. Hivi tunakuwa siku za mwisho, ni siku za hatari sana. Watu wanapenda sana dunia. Watu wanapenda sana anasa za dunia. Fanya angalisho. Ndio Paulo eko nasema. Yasema kwamba siku za mwisho itakuwa siku za hatari. Siku za hatari ndio ile tuko tunaona. Mtu anajipenda mwenyewe. Mtu anapenda anasa, anapenda pesa hata kuliko Mungu. Sikiliza. Sikiliza. Acha nikwambie kitu kimoja. Wakati unajifanya kuwa adui ya Mungu, sikiliza, wakati unaamua kupenda dunia, hautakuwa na huruma. Sababu ya kujipenda mwenyewe, sababu ya kutafuta kupata faida. You can do anything that can cost you to get what you want. Utafanya chochote ambacho inaweza kukuomba pesa au nini, kwa ajili ya kupata kitu unatamani. Uko tayari kusakrifie kitu yote juu ya tamaa yako ifike katika jibu yake. Na hapo ni hatari. Na hapo ni hatari. Sikiliza nikwambie. Shetani anafunga watu wengi macho siku hizi za mwisho. Nisikie. Msama sana. Nasikia jasho inanipiga. Okay. Shetani anafunga watu sana macho siku hizi za mwisho. Watu hawatambui tena wakati tunakuwa, na watu hawajali kujua kwamba hii ndiyo wakati ambao Mungu aliandaa kwa ajili ya kumtafuta yeye. Lakini kuliko mtafute Mungu, kuliko uangalie kwamba hakuna tena dakika ya kupoteza, wewe unageukea anasa za dunia. Sikiliza, Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hivi vyote ambavyo kunatafuta vitajileta, vitakuja kwako. Hii ndiyo mapenzi ya Mungu. Na ndio maana neno la Mungu liko na kemea wanadamu ya kwamba usiupende sana duniani. Usipende dunia. Na ukasoma katika kitabu cha Ufunuo, acha niipate, Ufunuo sura 3 nafikiri kuanza kumstari wa 15, Mungu anasema hivi:
na yajua matendo yako, ya kwamba kuwa wewe si baridi wala si moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala wewe si baridi wala si moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, sikiliza, mimi ni tajiri, nimetajirisha, wala sina haja ya kitu chochote. Nawe hujui kwamba wewe ni mnyonge, mwenye mashaka, maskini na kipofu. Sikia mashauri ya Yesu. Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa. Aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Sikiliza nikwambie sasa. Hii siyo maneno ya mzuri, iko maneno ya kuogopesha sana. Kufatana na vile watu wanaishi maisha yao, kufatana na vile uko naishi maisha yako. Sikia gisi watu wanasema wa kanisa wa Laodicea. Anaongea kwamba nimesha jitajirisha na wala sina haja ya chochote, sina lazima ya kitu, sina lazima ya mtu, nimeshapata vyote ambavyo nimetaka. Hii ndiyo kiburi cha uzima, na anasa, tamaa ya anasa ya ulimwengu ikishafika pa kiwango chake. Sina lazima na Mungu, sina msaada sihitaji msaada ya mtu wala msaada ya Mungu, sihitaji mashauri ya mtu yeyote. Sikiliza mpendwa, kiburi kuwa kinaelekea kwenye maanguko. Napenda kukuambia kitu kimoja mpendwa, tunakuwa siku za mubaya. Ujiangalie kwanza maisha yako na uangalie neno la Mungu linasema nini. Na nilisema mbele, Mungu angalie matendo yako, sababu unajijua. Narudia hiyo kitu nasemaka kila wakati. Rafiki yangu, unajijua vizuri. Unajua matendo yako vizuri. Wakati uko fasi ya watu, unajua vile unajikamataka. Nafasi uko kwenye hakuna watu, unajua vile unafanyaka. Nafasi unajikuta kwenye kuko watu ambao hawakujui, unajua maisha yako ya kule kugiza, unajijua. Umejijua vizuri, unajua mwenendo wako, hakuna siri. Unajijua na maneno yenye kutoka mkinywa chako, unaijua. No, ukafika kanisani unakuwa mpole mtakatifu, sababu unakuwa hekaluni. Sikia, Mungu hapendezwi na wanafiki. Mungu hapendezwi na watu wenye kuwa na maisha mawili. Sikiliza, nisikilize vizuri mtoto ya Mungu. Mungu hapendezwi na watu wenye kuwa vuguvugu. Mungu anasema nitakutapika utoke kinywani mwangu. Ile maisha uko naishi kule nje, ile maisha uko nayo ya unafiki, Mungu anasema hayataki. Kama haupendi kubadilika, kama haupendi kujirudisha kumstari, kama unakataa kuacha matendo yako ya giza, Mungu anasema atakutapika. Atakutapika. Mungu atakutapika utoke kinywani mwake. Acha nikuulize, nazoea kuuliza hivi. Ikafika kiwango Mungu haje akutapike, unawaza ni nani atakukubali? Nani mwingine mwa hii dunia hii? Nani? Nitaye mtu mmoja ambaye unajua. Ona, Mungu anasema atakutapika. Na Mungu akikutapika, hiyo ni laana, itakuwa mu maisha yako yote, itatoka kwako na itaenda mkizazi chako, itaenda mkizazi mpaka kizazi cha 4. Ndio maana unaona watu wengine
weko na ile makosa baba alikuwa nayo inaenda mkizazi kingine. Mfanye angalisho Rafiki yangu mpendwa na wewe kaka yangu, nakuja kuongea na wewe ya kwamba usiipende dunia. Ni kweli tuko mdunia, nisikilize vizuri. Tuko duniani. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16, sikia inasema hivi: maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba bali vyatokana na dunia. Kiburi kinakuja wakati mtu anaona anapata vitu alikuwa anatarajia. Kiburi. Na njo hapa Yesu eko na kemea kanisa ya Laodikea. Njo wakati tunaishi hiyo kipindi cha 7 cha kanisa ya Bwana hapa duniani. Sisi njo kanisa la mwisho. Sisi njo kizazi cha mwisho ambacho kiko na ngojea mwisho. Yene tunangoja ni kuja kwa Yesu. Tuko kizazi cha mwisho. Ndio maana nilikuambia, Paulo konaambia wa Timotheo, anasema sababu tuko kizazi cha mwisho. Anasema hivi, nisikilize mpendwa, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa siku za hatari sana. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe na wenye kupenda fedha, kupenda pesa, mbongo, mani, ama faranga, l'argent. Na njoo ile inafanya wengi wanatoka munjia ya Mungu. Wanangaikia juu ya maisha yao. Wanajishughulikia katika vitu vyote. Wanapenda dunia hata kuliko Mungu. Sikia, wengi wanapenda dunia hata kuliko Mungu. Ndio maana wanakuwa wanafundisha watu mkanisa zaidi kupenda dunia. Kupenda dunia. Kuja kwa Yesu utapata pesa. Kuja kwa Yesu utapata gari. Kuja kwa Yesu utajulikana sana. Leta pesa yako na Mungu atakubariki sana. Anasa za dunia. Yakobo sura 4 mstari wa 4, enyi wazinzi, amjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Sikiliza vizuri. Sikiliza, we mwenye kupenda tamaa za dunia, we mwenye kupenda pesa kuliko Mungu, we mwenye kupenda sifa kuliko Mungu, we mwenye kupenda kujitetea kuliko Mungu, we mwenye kupenda kudharau watu kuliko Mungu, we mwenye kutafuta kazi yulu na chini hata zaidi vile unamtafuta Mungu. Sikiliza neno la Mungu. Sikiliza. We mwenye kuangaikia cheo, nisikilize. Neno la Mungu linasema, enyi wazinzi, amjui ya kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya mwenyewe kuwa adui wa Mungu. Hey! Inaogopesha sana. Inaogopesha sana. Hamjui kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kujifanya kuwa adui wa Mungu? You don't need to be like that. Mungu anasema usiipende dunia. Usiipende dunia na mali yake yote. Usiipende dunia. Sikia, ndio maana Yesu anasema katika Mathayo sura 6 mstari wa 24, hakuna mtu awezaye kumtumikia mabwana wawili, maana atamchukia mmoja na kumpenda huyo wa pili, au ataambatana na mmoja
na kumdharau huyu mwingine. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali pamoja, Mungu na pesa. Huwezi kubichanga pamoja, Mungu na dunia, Mungu na shetani, Mungu na tamaa yake, Mungu na kiburi chako, Mungu na kupenda kujulikana. Huwezi kuvichanga pamoja, huwezi. Hakuna mtu anatumikia mabwana mawili. Nisikilize mpendwa, nisikilize ndugu, nisikilize. Mungu hapendi kuchangia na mtu. Huwezi kumchanga Mungu na kitu chochote, huwezi. Mungu hapendi umchange, usimchange Mungu. Anasema huwezi kutumikia mabwana mawili. Kama ni Mungu ndio, na kama ni dunia basi nenda mdunia. Kama unapenda kumtumikia Mungu basi mfuate Mungu. Kama Mungu ni baba yako, au kama Mungu ndiye yule unaamini, basi mfuate Mungu. Na kama ni dunia, acha mambo ya Mungu na ufuate dunia. Sikiliza vizuri. Wakati unachanga Mungu na dunia, ni kama uko unajinyonga mwenyewe, uko unajiua. Yesu anasema hapendi watu wenye kuwa vuguvugu. Anasema ungelikuwa moto au baridi. Ndio shauri anakupatia. Omwe ajue tu mara moja kwamba wewe uko mgiza, pale ni sawa. Ndio maana yeye pekee anasema, nyinyi wenye kutenda dhambi, endeleeni kufanya dhambi. Wewe mwenye kudharau, endelea kudharau. Wewe mwenye kupenda anasa za dunia, endelea. Wewe mwenye kulewa, endelea kulea. Keep going, do it, endelea. Wewe mwenye kutusi watu, endelea. Wewe mwenye kufanya vya mbaya, keep going, endelea kutenda. Na nawashauria wenye kutenda mema, anasema, na ninyi watendao mema, endeleeni kutenda mema. Na ninyi wenye kujitakasa, endeleeni kujitakasa. Sikiliza, hapo panakuwa hatari. Mungu anakutaka. Nilikwambia nakuja kuongea na wewe, usipende ulimwengu, usipende anasa ya dunia. Ndani mwake mko matatizo, ndani mwake hamuna baraka, ndani mwake mko kifo. Sikia, nisikilize. Wewe mwenye kuishi maisha mawili, uko mnafiki tena uko mtoto wa Mungu. Mungu hapendi ile maisha. Mungu hapendi. Sikia, kuna kitu moja unasahau. Kama mchungaji wako hakuoni maisha uko naishi kule nje, ujue macho ya Mungu iko inakuona. Macho ya Mungu iko inakuona. Kama wazazi yako hawajui beni uko nafanya au beni unaongeaka, Mungu anakuona. Mungu halali wala asinzi. Sikiliza, kuna macho ya Mungu iko wazi juu ya maisha yako. Ukatenda mema, Mungu anaona na anaandika. Ukakuwa mja mbaya, Mungu anaona na vinaandikiwa. Ukaongea vya mbaya, Mungu anaona na vinaandikiwa. Neno la Mungu linasema tutatoa hesabu. Vyote viko wazi mbele ya Mungu. Vyote unatendaka, vyote. Na usisabu, neno la Mungu linasema ya kwamba dunia itapita na mambo yake yote. Dunia haiko ya milele. Na wewe mwenye kukumbatia mambo ya dunia, wewe mwenye kukumbatia anasa za ulimwengu, wakati dunia itapita na wewe utapita. Nisikilize, wakati dunia itapita na wewe utakuwa unapita. Sababu dunia iko temporary. Vyote unajua, vyote unaonaka, vyote vyenye macho yako inaweza kuona. Nisikilize. Vyote unaweza gusa, vyote unaona mudunia, vyote. Hakuna hata kimoja kitakao dumu milele. Vyote vitapita, vyote. Na ndio maana Mungu yuko nakupatia shauri. Mtoto yangu, usitie imani yako au roho yako kwa mambo ya dunia. Ukaambatana na dunia, wakati dunia itapita na wewe utapita. Mungu anakupenda. Mungu anakutaka.
Mungu anakutakia uzima, Mungu anakutakia baraka, Mungu anakutakia baraka ya kweli. Ndio maana kuna kushauri ya kwamba usipende dunia na vyote vilivyo, lakini shauri moja anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni kwanza. Acha kwanza genyo kwamo. Acha kujitetea juu ya kutafuta faida ya dunia. Acha kuiba. Acha kutukana watu. Acha kubomoa manyumba ya watu. Acha ile. Acha buchawi. Acha kiburi. Acha unafiki. Acha vile vyote. Ni vya wapagani. Ni vya wapagani. Sikia. Wewe uko mtoto ya Mungu. Uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu anakujua. Mungu anakutaka. Mungu anakutaka karibu yake. Mungu anataka uingie katika sifa na utukufu wake. Mungu anakupenda. Ndio maana yuko anakulinda. Ndio maana yuko analinda nyumba yako. Kama si Mungu, Mungu angekuwa anakujali. Hangelikuwa anakujali kama uko kitendo. Kama ulishakapotea, Mungu anakujali na anakupenda. Na kitu Mungu yuko anatarajia kuona kwako ni matendo mema, ni maneno mazuri. Hata kama ukuwe na hasira, Mungu anapenda aone sifa zake katika maisha yako. Wakati unasema, peko sifa ya Mungu. Wakati unasirika, peko sifa ya Mungu. Wakati unafurahi, peko sifa ya Mungu. Wakati unatenda, peko sifa ya Mungu. Hata uende fasi ya siri kwenye hakuna watu wanakujua, peko sifa ya Mungu, kwa maana matendo yako itaendelea kuwa matendo ya mzuri. Sikia nikwambie, uko mtoto wa Mungu, uko mtoto wa mwangaza. Mungu anasema usiambatane na dunia. Usiambatane na dunia. Acha vitu vya dunia, achia watu wa dunia. Anasema mko duniani, lakini nyinyi si wa dunia hii. Sikia mtoto ya Mungu, nisikilize. Inawezekana uko naishi na watu hawajui Mungu. Inawezekana uko naishi na watu wenye kuwa katika giza. Unajua kitu niko naongea hapa? Ndani mwako mko kitu cha Mungu ndani mwako. Ile upendo na kuwaka nayo, uko na nia ya kusaidia. Ni alama moja ya kwamba peko kitu cha Mungu ndani mwako, ya kwamba wewe si wa dunia hii. Ile roho ya huruma inakujaka ndani mwako, maana yake wewe si wa dunia hii. Ile roho ya kutafuta kuinua walio chini, maana yake wewe si wa dunia hii. Ile roho inakusukumaka kuomba Mungu, maana yake wewe si wa dunia hii. Sikiliza kitu niko nakwambia. Ile roho inakusukumaka kwenda kukanisa au kuomba, maana yake wewe si wa dunia hii. Na ndio maana Yesu anapenda nikwambie sai na kukukumbusha ujue ya kwamba wewe si wa dunia hii. Wewe si wa dunia hii. Makao yako ni mbinguni. Uko mtu wa mbinguni. Ndio maana matendo yako haipashwi kufanana na watu wa dunia. Hata wakuchokoze, hata wakudharau, hata wakuibe mali zako, hata wakubomolee vitu ulianza kujenga. Nasema maisha yako, sababu roho yako haiambatani na ulimwengu huu, kwa maana roho yako ni mbinguni. Ndio maana maisha yako haitabadilika. Wewe si wa dunia hii. Kitu gani kitakutenga na upendo wa Mungu? Hakuna. Uko mtoto ya Mungu. Kitu gani kitakutenga na huruma au upendo wa Bwana? Hakuna. Sababu wewe si wa dunia hii. Simama imara katika matendo yako. Simama imara katika imani yako. Hata dunia itikisike, hata ulimwengu ubadilike, hata marafiki yako wageuke, hata walio karibu yako, ndugu zako wageuke, nakwambia wewe simama imara katika Yesu. Simama katika ukweli. Simama katika haki. Simama katika imani yako. Sikiliza, acha wakutukane vile wanataka. Acha wakudharau vile wanataka. Acha wakutetee, wakupangie mipango ya mubaya vile wanataka. Lakini wewe simama katika imani yako.
hata wachawi wasimame kontre wewe, nasema simama katika Bwana, kwa maana ushindi ni wako tu. Daudi ndio anasema, na tunazoea kuimba hiyo kila siku kanisani, ya kwamba nilikuwa kijana na sasa hivi leo mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki akiachiliwa na Bwana, wala mtoto ya mwenye haki akiomba umaskini. Hakuna, haiexiste mbele ya Mungu. Wewe hauko wa kwanza, sababu umesimama kwa Mungu na Mungu atakuacha. Acha nikuambie kitu moja, Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukusaulika. Hata kama umeteseka leo, sikia, mateso yenyewe unapata leo kulinganisha na baraka na utukufu ambao Mungu kwa anapanga juu ya maisha yako, havipatani kabisa. Havipatani. Sikiliza, kuna baraka ziko na kuja, kuna neema ziko na kuja. Mungu na hakawii kwa kutimiza ahadi yake juu ya maisha yako, juu ya wale wote ambao wanasimama katika haki za Bwana. Mungu hawezi kawia kutimiza neno lake, ahadi zake juu ya walio wake. Sikiliza, Mungu eko na kuja kwa ajili ya kukuinua, kwa ajili ya kukutetea, kwa ajili ya kukupigania, kwa ajili ya kukupa amani, kwa ajili ya kukupa furaha, kwa ajili ya kukupa kicheko. Nasema msaada wa Bwana uko na kuja juu ya maisha yako. Mungu anakujua, Mungu anajua mwenendo wako, Mungu anajua matendo yako. Usife moyo. Usife moyo mpendwa. Usife moyo rafiki yangu. Usife moyo. Mungu anakujua vizuri. Mungu anajua yene uko naenda, uko napitia leo. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Mungu anakujua. Tanisamee jua iko, nasikia joto sana. Mungu anakujua rafiki yangu. Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Ingelikuwa kama Mungu hakujui, hao Mungu hana mipango nawe katika maisha yako, kama uko wake tena. Nisikilize vizuri. Nisikilize. Napenda kukwambia wewe unapenda kuliaia kila siku. Sikia, ujue tu kitu moja Mungu anataka kwako. Usipende dunia. Usipende dunia kwa moyo wako wote, bali Mungu hawezi kumchanga na chochote. Ingelikuwa kama Mungu hakujui, ingelikuwa kama Mungu hajali maisha yako, kama uko wake tena. Mungu anakujua, Mungu anakutaka, Mungu anakupenda sana. Na kuwa karibu kuomba na mtoto ya Mungu, na kuwa karibu kuomba pamoja na mtoto ya Mungu. Ndio maana ninakuomba kabisa uwe tayari. Nipenda kukwambia leo, usiipende dunia wala vyote vilivyo duniani. Usiweke roho yako duniani, usipende vya dunia. Sababu neno la Mungu linasema katika Yohana sura 6 mstari wa 21, anasema maana pale palipo hazina yako ndipo pia patakapokuwa moyo wako. Ukipenda dunia, hazina yako ikikuwa mali ya dunia, sikia, na njoo pale roho yako itaenda, na kwamba utapotea. Ndio maana waangalie vizuri, watajiri wengi hawana roho ya huruma, habana upendo tena, sababu upendo wao, moyo wao ishakuwa katika anasa za dunia, mali zao. Jiwekeni hazina mbinguni, huko hakuna nondo wala vidudu au wamwizi wa kuiba na kuharibu mali zako. Mtegemee Bwana, mtegemee Bwana. Naweza kuachia hapa, naweza kuendelea pamoja na nini wakati ingine. Ndio pale nitaongea sasa umuhimu sasa wa nafsi yako, sababu ukaona faida ya nafsi yako, ukajua valeur yako, ukajijua kuwa wewe ni nani, hautapenda dunia, na ukajua vile tutakavyokuwa, haleluya, kufatana na ahadi ambao neno la Mungu linasema kwa wale wanaomtegemea Bwana. Ni mambo makubwa sana. Ndio maana ninakuomba Mungu atuneemishe tena,
siku ya posho ijayo tunaweza kuonana na tutaendelea. Nimewaambia kwamba programu yangu ni kila siku ya posho na saa 6 ya hapa Houston, Texas. Basi Mungu awabariki. Mimi natafuta kuomba pamoja na wewe rafiki yangu. Nisikilize mpendwa, nisikilize. Mungu anakujua vizuri na wewe unaweza sema unajijua vizuri. Amen. Lakini kwa kweli kama binadamu, ukiangalia maneno ya kinywa chako na matendo yako, utaona kwamba ni kama vitu viwili havipatani. Vitu havipatani. Nipatie muda, napenda niombe na wewe rafiki yangu. Usikatae hii muda. Haujue sababu gani Mungu anapenda ubatike kwa hiyo video. Napenda niombe na wewe. Ujiangalie kwanza ndani. Ni wapi ulioanguka? Ni dhambi gani inakutenga na Mungu? Napenda niombe na wewe kwanza maombi ya kuomba msamaha. Baadaye tutaombea hitaji lingine. Basi funga macho yako mahali ulipo. Funga, muamini Yesu. Najua Mungu yuko pamoja nawe mahali ulipo. Mkono wa Bwana si mfupi. Nisikilize. Acha kwanza vitu kunafanya. Nasikia nikwambie kwamba jiache kwa Mungu, tuombe, utubu dhambi zako. Haujui baada ya hiyo dakika hapa nini itatukia. Funga macho yako. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele yako nikimuweka mtoto yako huyu. Mungu wangu, umsamehe. Msamehe kabisa kwa makosa yake. Umoshe awe safi. O Mungu wangu, usihesabu makosa yake. Usihesabu matendo yake. Baba, ni kweli amekukosea sana. Maneno yake mengi ni mabaya. Matendo yake mengi hayakufurahishi. Baba, umhurumie, kwa maana huruma yako ni mkubwa kupita makosa yake, na upendo wako ni mkubwa zaidi kupita dhambi zake. Basi umhurumie Bwana, umuondolee dhambi zake, ukimwosha kwa damu ya Yesu Kristo ili awe safi. Mtakase Bwana, mshike mkono asimame imara. Ninamwombea na yule ya kupokea. Baba, msikilize ndugu mpendwa, unifate kwa maombi. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako leo kama mwenye dhambi, nikitambua kwamba niko mbali na wewe. Ninakuomba Bwana wangu, unishike mkono. Ninakuamini leo na ninakukubali na ninakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, unihurumie kweli, nitakase na uondoe madhambi yangu yote. Jina langu Bwana liandike katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana, unikumbuke utakapokuja kuchukua kanisa ili na mimi ninyakuliwe. Nipatie mwisho mzuri Bwana. Asante, naamini kwamba nami nimeingia katika familia ya walio wako. Nimezaliwa upya. Asante Bwana, niongoze na unipe marafiki wenye kutembea katika njia yako. Nilinde katika neno lako na katika damu yako, kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Haleluya. Basi ndugu mpendwa, niache tena niombe kwa kumalizia. Nikuombee. Ni kweli uko mtoto ya Mungu, lakini unapitia wakati zingine shida fulani na matatizo. Basi acha tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nimemwombea huyu dada na huyu mama. Wewe unajua matatizo ambayo yuko napitia sai. Baba, naomba umsaidie, naomba umtetee, naomba umupiganie, naomba umuinue. Baba, umpanguze machozi. Baba, umpatie furaha, umpatie kicheko. Umejua haja ya moyo wake. In the name of Jesus. Baba, nimekemea mipango yote ya giza iko juu ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, umtetee. Baba, umupiganie kwa jina la Yesu. Ninakuombea baraka, ninakuombea amani, ninakuombea ushindi, ninakuombea furaha. Mungu awe pamoja nawe. Mungu akufungulie milango. Mungu akutetee. Mungu akuinue. Wachawi wote juu ya maisha yako waanguke chini. Mipango yote wanapanga kontre wewe, kinyume na wewe, kwa jina la Yesu Kristo yanguke. Nimevunja mitego yote ya shetani in the name of Jesus.
na kutakia ushindi, na kuombea ushindi, na kuombea baraka, na kuombea maendeleo, na kuombea kweli Mungu akuonekane katika vyote. Baba, umtetee Bwana. Baba, umwezeshe. Naomba Mungu onekana katika maisha yake, yeye na nyumba yake, yeye na mipango yake, yeye na kazi yake. Baba, gabariki kazi ya mikono yake. Mahali pote atakapogusa, Baba ubariki. Hatua zake zote, Baba ubariki. Mipango ya maisha yake, Baba ubariki. Kwa jina la Yesu Kristo, na pasiwe mtu atakayemzuia, kwa maana Mungu uko pamoja naye. Ninaomba na ninaamini ni katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Sawa, Mungu akubariki sana rafiki yangu, wewe ambaye ulianza pamoja nami. Ninafurahi sana kweli. Mungu akubariki kwa yote uko nafanya. Basi asante sana. Na nina kitu moja tu niko nataka kukuomba. Niko nataka kukuomba kitu kimoja, nifanyie tu favor moja. Kuma programe yako yote unichemu programe ya kila samedi na 12h ya hapa Houston, Texas. Na uangalie kwako itakuwa saa ngapi, ili tupate kuendelea kusikia neno la Mungu. Basi ninakukaribisha tena siku ya posho ijayo. Na kwa kumalizia, nisaidie kutumia rafiki yako video hii. Mtumie moja. Baba, asante kwa maana ulianza pamoja nasi tangia mwanzo mpaka sasa. Nimelibariki jina lako Mungu wa maajabu. Nimelisifu jina lako Baba. Baba, unaongea nasi, umetukemea, umetuonya, umetufunza, umetuangazia na umetuwezesha. Basi tuwezeshe siku ya posho ijayo tena tuwe pamoja. Bariki kweli Baba mpango wa kila mmoja kwa wiki hii, hata mpango yangu. Naomba bariki yote, saidia kila moja. Na muombea na yule Bwana ambaye aliweza kutumia ndugu zake video hii au kucomment Baba, kwa maana vyote ni kwa ajili ya sifa yako. Mkumbuke Bwana, mkumbuke na nyumba yake, bariki mikono yake, mubariki Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, ushindi uwe pamoja naye. Ninashukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi wapendwa, mubarikiwe sana, na tuonane tena siku ya posho ijayo pa saa 6 au 12 au 12 o'clock saa ya hapa Houston, Texas. Basi mubarikiwe. Bye, bye na bye.